Leo ni mamua ni watembeze siku ya Jumapili na nye muenjoy waswele wenzangu. Chula lili, tele sabuwe siku michango. Siku moja moja na watoa kama hivi na nye mnakula bata, munaangalia mazingira, mnaona wazungu wanavyoishi. Yosi ya wana, unaona nondoyo. Watu wanauza mazagazaga, utaambia nini kwa mfano. Yani so poa mwanangu anafanya biashara. Watu wamejitoa kimaso maso, BBC London. Kula lili, tele. Unamwona bidada nani anemtaka nimpigie pasi ya kisigino mama mama walete kati. Mbele huko hatari kweli mabalia wanafanya maisha yao. Da. Bwana sinai kile mwanangu mtumba wazungu wananunua wewe mseli mwenzangu unadai oh sijui mtumba sijui wazungu yao wananunua na feli. Wamepaki nondo za kwao wanafanya biashara. Mdogo wangu. Haya ni maisha ambayo yao ni ya wazungu. Wewe unachukulia kwamba ulaya kila kitu bulbul. Hapana, watu wanauza vitu vya kwao. Kipiskali pale nafanya biashara nao imekuja inauza mazagazaga. Piskali imejitoa kimasomaso, check street huko. Wadogo zangu mnachagua kazi. Oh mimi siwezi. Oh lili lili lili. Dada deki. Tumana wanakufa maskini. Check mazingira. Check. Second hand mtumba, mtumba, mtumba. Toka ni magetoni mkatafute kazi mufanya, chani kuchagua chagua kazi. Wazungu hawaonyeshi reality ya Ulaya. Ndio maana mnachukua kama vile Ulaya kila mtu ana hela. Cheni mambo yenu kiwaki. Pale bali akapaki Benz. Alonza mtumba mtoto wa kike pale utamwambia nini? Hembu check BMW. Watu wanauzia mtumba check BMW. Yaani leo nawapiga na vizito. Check bali pale naika paki. Wabuti kule nyuma anafanya biashara anauza mazagazaga. Tasabalili, hebu tusogee karibu. Hebu tusogee karibu tuone anauza nini bali anaye hapa. Mama mama.